Alafu pia unajua Adani walisema kule Amerikani ya kwamba Adani walikuwa na kashifa. Kwa hivyo kama anaita mapepo, nataka kuambia Donald Trump umeitwa pepo. Kwa hivyo wachunge sana, tutakuwa tuko na tutaendelea kuwa. Niye devu kwa kini tanira na zimono aku matu aku lakam kuliye ike nigeza kwa nanie kwa kini tabaru kundogo yeko senator karo kwa wadamu wakuli yari senator kwa kia buka mpire nyumete na kwa kuwa lemuru nye pita Mwathi kwa nyumete lemuru na kukua le na abwe na nekota kugane njue karo kwa dalili on hanini nye ni dara kia hibira ikusia ikirio na di namanya itu mikir, kembo ideh, kita tu makan rugo aja ngapak koru alero kaya ni. Nawaria tu orang ini punya MP waku, orang wasi bila di bunge, aikali terhadu kaya ni. Aleri wadi ya nairo. Kau nak buat nanti ya karu rugo ada tak tarik kuheri diwarah heri dia, atau orang korai tu, nanti kita oh hanya tebu tigera, no utiru modul tigera, nanti kau buat tak punga, ha hatiru modul tigera. A koroma dwalire a audio go magicoka makideza iria mathire nigetha ditigire eni uyu de haha na tireu ona rucio noke paka daika muisho gutire mundu wi haha ogwitiga na turoigire tukunyitana ithuo kaigwa na icukuru nigetha turoire so I want to say this that I'm here in solidarity with the Kalongo Adamu and I can say I was among the abductees who were taken hostage by unmarked cars, and I'm very fortunate to be very alive, and I'm very happy with these leaders who are here among the mothers who are not here, that they put enough pressure that I was released, including my family. I want to thank you very much. But what is important is to know that we are not going to stop fighting for the cause that we are fighting. All we did is to go for freedom. And that funeral belongs to a hustler. And I thought the narrative, though I wasn't on that side, the narrative of the current president regime was that they are going to hold hustlers' hands and lift them. Now they are lifting them into a grave. So what I want to say, and you hear me clear, it doesn't matter how many people you are going to harass, but we shall stand strong. Hapa hakuna mapepo. Nilisikia jana mtu aliita watu mapepo. Ati wale wanapinga Adani ni mapepo. Kwani nani alipeleka mjadala bunge na akasema ameondoa huo mjadala? Ni nani? PEPO ndiye ilipeleka. Si ndiye? Yeye ndiye alisimama akasema ya kwamba amekuja bunge na nimeondoa hii mjadala, hatutaki kuendelea na Adani. Alafu anasema sisi ndio tulipinga, sio sisi. Kwa hivyo kama anaitana mapepo, yeye ajua pepo ni nani, sio? Alafu pia unajua Adani walisema kule Amerikani ya kwamba Adani walikuwa na kashifa. Kwa hivyo kama anaita mapepo, nataka kuambia Donald Trump umeitwa pepo. Kwa hivyo wachunge sana, tutakuwa tuko na tutaendelea kuwa.